Je suis venu à la maison. Biashara bana inuke nikuiogesha chini na kuna nataka niendelee hivyo kidogo nitakuwa na mini mart. Unataka kuendelea kabisa iko bia. Nangangana. Yeah, ni imani. Ni imani. By the way hapa mimi nataka nikusaidie. Hapa wacha nikwambie nataka kukusaidia. Kwa sababu unaona hapa hii nafasi uko nayo. Si nikwambia? Hii nafasi ni kubwa. Hakuna mtu mwingine hapa. Si ni wewe na niweke kidogo? Yes. Niweke mini mart. In fact, hata hivi nilikuwa naenda nayo serious, nilikuwa napelekea mtu mwingine. Lakini naona wewe ndio acha tujaze hizi. Angalia. Hiyo ni maidi, shikilia hii. Asante. Acha nikwambie, nataka kuonesha the benefit. Angalia hapa. Unaona hii maidi? Shikilia kwanza hii. Hiyo jiweke. Unaona hii maidi? Unaona iko na roho? Na hii roho ni kufinywa, imefinywa. Na bado iko. Roho ngumu. Hizo ndio wewe unahitaji. Kwa sababu hii kazi unafanya the environment alone, inahitaji hiyo roho ngumu. Alafu hapa ndani hapa niko na kitu ambayo idiot unajua sunscreen. Ushasikia sana. Sunscreen hii kitu ya kufunika dio. Kwa sababu ile jua inakuoga hapa. Jua ambayo inakuoga hapa. Ukiendelea hivi kingine bili wa customer atakupita. Hawajui kama uko hapa. Kwa hivyo ni vizuri. Ndio hii inatengeneza sunscreen. Inatengeneza pikwaje? Hii ndio kama maemuka and nini? And mugwalugu zinakuwa zimechanganyishwa. Yes, ukifika jioni unaziweka kando ya kitanda. Ziwache. Fungua tu uziwache hapo. Lala confident. Ni nini nyingine apart from roho? Yes. Na mind mzuri? Ni mzuri. Hii itakupeleka mbali. Yeah. So hii bei yake inakuwa hiyo advice ndio 250. Alafu hiyo nyingine yote sasa ni 450. So hiyo itakuja ngapi? 600. 700. So to see to round off. Ikuwe 770. Sawa. Yeah. Ikuwe pesa. Ndio mahindi kuna customer kuna mama aliniambia kuna mahindi inasaidianga na shock absorbing. Ndio hii kabisa. Kwa sababu utakaa kabla uze. Unajua hii kazi nataka vitu mbili. Either ukue na unakipia bio. Kuepea hii mashida. Juu siku moja utatembea. Utaacha hii meza hapo. You just walk. Ama shock absorber. This is it. Utaenda bali. So unanidai 770? 770. Hiyo tumeraud of yote. Ati nikujie jioni, saa ile nimeusa. Nikujua utakuwa umeuza, ile nipatie ile uko nayo. Hapa. Nitakutumia. Enda tu jioni upitie. Nitakuwa nimepata. No, nikuulize. Na kwa nini juu hapa tunatakiwa tupange hii biashara? Wacha nikupagie hii biashara. Unaona? Hapa unaweka baiskeli. Unaona? Unaandika hapa lipea. Wakegele. Unaona ni hapo? Yes, na emotional aspect za nini? Za bicycle. Sawa. Hapa hapa sasa uweke mafuta hata. Sababu si unajua hapa. Kerosene. Yes, unajua kuna shule inatengenezwa hapa. Hapa tu karibu. Tanzania. Watakuwa kujia hapa. Wananunua? Yes, mafuta hata inatumika sana high school. Sana inasaidia. Alafu kwa sababu kulingana na vile umeshikilia hii biashara hata inaanguka. Ni kuanguka lakini umeshikilia. Wewe unaweza shikilia doa. Kwa hivyo tutengeneze hapa. Hapa tutengeneze counseling services. Ya family life. Kuna shughulikia. Yes, hakuna doa hapa. Hapa ina haiwezi yakuka. Unaacha mtu uende wapi? Hakuna. Lakini kuwe na hiyo. Alafu hii space nyingine yote. Hii hata tunaweza tengeneza ni stima. Hii yote ikuwe damu. Na ujipe tu hapa damu. Na why not? Kwanza mama unaishi wapi wewe? Mimi naishi unajua Kilimani. Ukiona town Kilimani. Ukiingia tu Ole Dume Road, nyumba ya pili ni yangu. Tunashikana na Maraga. Maraga huyu judge. Hata naonanga makesi zikiingia kwake. Ni very interesting. Duru zile duru risikia last week ilikuwa hapo. Gai. Yaani bodo hii huko. Juu nalipa 150,000 per month. 150? Ile mingi nishailipa ni 17 gapi? 1700. Kwani unaishwa? Na hiyo sikuwa nimelipa wiki gapi? Miezi tatu. Taya wiki. Ati 150,000. Kwa nini? Mimi nikisha kwa nyumba ya 70,000 watu watasema nini? Ha?
Ni kama unatembeaga na nyumba yako town ukionyesha watu haya eh mimi naijiji ole dume eh hata hapa hii ndio corridor hapa ndio naingilia na unajua kweli ndio corridor haja nikwambie ile shida inaenda kukugonga Nairobi wewe kwanza uko na simu niko na yangu leta simu nikuoneshe mimi nataka kuonesha jinsi ya kutafuta pesa Nairobi juu wewe hii ndio biashara. Hii ndio shiriki umetengeneza. Wewe unahitaji kutafuta pesa kwa Wakenya. Fungua simu nikuoneshe. Wewe nakupatia strategy gapi? Strategy moja muhimu sana. Acha tufanye video. Nataka ufanye video ya kuinspire watu. Ukae ni kama unaoinspire lakini unaomba shiriki, sawa? Yes, kwa sababu hii utakutaogwa kama uachane na hiyo ya kuinspire. Jaribu ya kujifanya uwe ni mgojo. Tuone kama tunaweza kuchangia. Jifanye mgojo kama hata hiyo imeenda. Wewe unaweza jikitina. Uingie mahali hata hapa Kisaju, eh? Uingie Kisaju, utafute Masai. Eh? Ujifungie kwake. Utumie watu message waambie nimeshika. Kwa sababu otherwise hii ndio biashara. Wanaweza kutana. Oh, utaumia. Utaumia. Bado je, jikiria simu. Hapo umeniguza. Asama, hesabu ni ngapi? Ni mbili. Hizo utakata kwa ile kwa hii pesa ya nini? Ya 250. Hata usikate. So utafikia chini. Utaongeza kwa sababu ya hiyo nini advice nimekupea. Wewe utatazeka Nairobi. Kasta mama yai. Mae. Nalia, hiyo nalia. Anza itoke vibaraka. Asante. Karibu tena. Hapa na nikalipi.